Sasa watu wangu, so natumai mko poa, so mimi niko poa sana. So naona hiyo akiniambia never look, moral lesson, never look down on someone, no situation is permanent. Mungu hubadilisha mambo. Yeah, so hii dunia usikai dharau mtu, hii dunia hakuna mtu anajua kesho ya mtu. Sio kusema wale wanadhaniwa wanaweza fanikiwa ndio watafanikiwa mbele ya wale wanafikiriwa hawatafanikiwa. Hii maisha ni siri tu. Hii maisha unaona kama venye tulikuwa kwenye tumbo za mama zetu. So hakuna mtu anajua chenye kilikuwa kinaendelea pale ndani. Hivyo ndivyo maisha huanga yako ndani. Juu mambo venye sometimes tunafikiria yalivyo si vile yalivyo. Mambo ni beyond thenye venye tunafikiria yalivyo. So hii dunia ndio maana mimi nawafunzanga kukuwa tu just a nice person, just a good person. That hiyo ndio field ambayo haina competition. Being nice people, being good people. Na uta succeed when you are in that good that field. Wewe takia kila mtu mema, obea mtu mema, unaona usikai takia mwingine mabaya, akuwe ni adui yako, akuwe ni rafiki yako. Just wish everybody out of the people well, because sisi wote tunaishi maisha differently, na wewe uko na maisha yako ya kuishi, mwingine uko na maisha yake ya kuishi. So, hata kama maisha yake hakuna mahali na involveana na wewe, wewe mtakie tu mema, unaona, kwa sababu hakuna mtu ajuaye kesho. Another thing, kama wewe uko pale ni wale watu hawajaamini unaweza make it katika familia zenu, katika kazi ni mwenu, wewe ni wale tunasema underrated. Yani wale unaonekana hawezi enda bari. Yani unaonaga hata kazini, kama mimi nakumbuka kazini zenye nimeshaifanya je nimefanya kwingi. Yani wewe uko pale, kuna wale kazini ndio kusema eh. Kuna wale wanaheshimiwa, kuna wale wanaongea katika familia ndivyo hivyo. Kila mahali unaenda ndivyo hivyo, kuna kwanga na wale watu ambao ndio kama top notch, yeah? Kama ni shuleni kuna wale wanaaminiwa. Wewe uko pale tu hata uko tu, hauko barida, uko moto, uko tu. But goja ni kuambia, just believe in yourself. There is that thing that is called believing in yourself. Acha na wale tu wanaonekana diyo kama wako bere kazini, familiani diyo wanasikiwa, diyo wana... Unaona? Just believe in yourself and believe in greatness. Na work for that. Every day pray for that. Work for that. Every day see yourself as a great person, because whatever we manifest, one day itakam, itakuja kukua true. Because hata ulimwengu mzima is believe in you. If you believe in yourself, I'm telling you, you will do wonders. All the successful people, wenye mimi nimefuata stories zao, walianza na jinsi ambayo hakuna mtu alitarajia they can make it, right? Sio watu wengi wenye wanadhani yangu ati wata make it, wenye unaona wameshoot. Ambao huwaga wanabii wengi wao, wakikwambia mwanzo wao, hawakuwa naamini. Walikuwa kama wao familia, hakuna mwenye anawapenda, hakuna mwenye anawapprove. Katika hata wengine ni mama zao. Yaani unakuta katika familia yenu mama zako na baba zinaenda, this is too so bad. Na hii ni kitu mimi nimeona na macho yangu katika close to me, unaona? Unakuta familia yule mwenye anasaidia familia huyo ndiye kwa approved, eh? Hata simu mwenye anapigiwa simu mara nyingi, eh? Ama simu akipiga inachukuliwa mzazi akiwa excited, ni yule anawasaidia. Wewe uko pale juu hauna uwezo wa kuwasaidia, so wazazi hawaja ku approve. Hii ni kitu baya sana wazazi kutenganisha watoto. So katika mkutano wa makazi niliona hii, ati wewe kama hauna pesa ama haujuri, wewe kama hujajiweza ukiriziwa point na labda point yako iko na nguvu, wewe unaonekana kama unataka kuanza vita, kama unataka kupiga hao wengine. Yule mwenye ako na uwezo akitoa point yake hata kama haina maana, unakuta wote wanasikia na wanasema ndio. Yani so pesa ni kitu ya maana sana, lakini pesa si kusema ni kila mtu. Otherwise tunaomba Mungu atupatie hiyo pesa, at least hata wewe kuwe na usemo. Na ngoja nikwambie, ukipata pesa hakuna kitu kama miaka. Utakuta hata watu wenye heshima na wazee wakikaa chini wakusikize, yani unawaambia vile watafanya. So pesa ni mzuri sana. Mungu atubariki, tufanikiwe tupate hizo pesa nyingi na tuweze kwenda bali. Na Mungu akikubariki, Mungu unaweza barikiwa, but kuna kitu kingine tunahitaga ku maintain sasa hiyo baraka. Hapo unakuwa mnyenyekevu, wewe unaishi maisha kwa sisi tunapita, tajiri maskini kila mtu atakufa, but at least ukikufa kufa ukiwa umemake it maisha, kufa with memories, don't die like you never lived. Hiyo ndio kitu mimi nasemaga na huanga ninajicharge, kwamba mimi sitaki kukufa kama sikuishi. Na sio kusema juu umekufa ukiwa maskini kwamba the next life utaenjoy. Hapana, unaweza teseka hii ulimwengu na bado uteseke the next life, na unaweza enjoy hii ulimwengu na bado enjoy the next life. So afadhali mimi nikuwa hapa kwa kuenjoy this life na kuenjoy the next life, na to leave memories behind and a good legacy behind. You can do it if you believe in yourself, believe in God, and work hard towards that.